Tunapowachagua viongozi, mimi karibu sasa nikuwe mzee. Nilikuwa kijana muda, lakini sasa nimeanza kuwa mzee. Mimi nataka niwapatie advice as an elder and as a leader in Kenya. Wakati tunachagua viongozi, let us avoid group mbili. Group ngapi? Mbili. Tusichague mtu mjinga kwa sababu hana mpango. Na tusichague mtu muoga kwa sababu hana imani na hana Mungu. Mumenielewa? Those two. Mtu mjinga atawasumbua sana kwa sababu hana mpango. Sasa tibi mtialala ria, oh, muda inaisha, mara sijui rege, sijui nini, atawaharibia muda. Na msichague mtu muoga. Let me say the following. Huyu ndugu yangu Aden Duale. Let me say something about my brother Aden Duale. Huyu Aden Duale ni rafiki yangu. Tumetembea safari ya siasa.